Waziri wa utalii na wanyama pori nchini Rebecca Miano amewahimiza wa Kenya kuzuru mbuga za wanyama pori nchini haswa zilizoko karibu nao kama njia mojawapo ya kupiga jeki uchumi nchini. Akizungumza katika ziara yake ya kwanza katika mbuga ya wanyamapori ya Tsavo Magharibi, kaunti ya Taita Taveta, Miano amedai serikali imeweka mikakati kabambe ya kupiga jeki utalii wa ndani kwa ndani kama njia ya kupanua sekta hiyo. Ningependa kuuliza wa Kenya waje wajionee nchi yao. Mimi kama mmoja wa Kenya, tangu nichukue hii wizara wiki tatu iliyopita, nimegundua miujiza mingi, vitu mingi sana katika hii nchi yetu. Hata kabla wageni hawajafika hapa, wacha wa Kenya wajionee. Na kama we uko Mkenya unanitazama na hujawahi kufika Tsavo West kujionea Mzima Springs, afadhali ujipange uje uone. Bei ni nafuu, nimeambiwa kwa shilingi 550 unaweza ingia kwa Tsavo West ujionee hii maajabu ambayo tulipewa na Mungu. Ya, tumeona juhudi ya KWS kuhifadhi mazingira, kuhifadhi hii nchi yetu, wameconserve vizuri. Nimewapongeza na nikawahimiza waendelee kutia bidii. Aidha, Miano amesisitiza haja ya Wakenya kuanzisha mazoea ya kuzuru vivutio vya utalii pamoja na mbuga za wanyamapori nchini. John Matava, Prime Africa News.